Bomet, tukutane naye mwanahabari wetu Martin Koske. Anatuarifu kuhusiana na mauaji ya mhubiri mashuhuri John Makibior ambaye amepewa kifungo, jamaa mmoja aliyekabiliwa na mauaji ya mhubiri mashuhuri John Makibior amepewa kifungo cha miaka 30 gerezani na mahakama ya Bomet. Jaji Martin Muya ametoa hukumu hiyo dhidi ya Robert Chepchilat kwa kutekeleza unyama huu. Nafikiri kwa njia moja afueni kwa familia, lakini bila shaka wamempoteza mpendwa wao. Tueleze hisia wakati uamuzi huu ukitolewa mahakamani, upande wa mshukiwa na vile vile upande wa familia ya mhubiri huyu ambaye aliuawa kinyama. Asante sana Rashid Abdalla. Kwa kweli baada ya kungoja kwa zaidi ya miaka miwili sasa, ni kwamba familia hiyo sasa huenda sasa wakapumzika, kwa vile mahakama hiyo ya Bomet iliweza kutolewa uamuzi hapo jana kusema kwamba jamaa huyo Robert Chepchilat ataweza kufungwa miaka 30 katika jela kwa vile aliweza kusababisha kifo chake mhubiri mashuhuri John Makibior. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2017, ambapo ilikuwa siku ya Jumapili, ambapo mhubiri huyo alikuwa anaondoka kwake nyumbani mwendo wa asubuhi, na hivyo basi alikuwa anajiandaa kuelekea kanisani, na hivyo basi waliweza kuzozana na jamaa huyu Robert Chepchilat, ambapo aliweza kudungwa na kukatwa kwa panga asubuhi, ambapo mshukiwa huyu ni kwamba aliweza kukamatwa hiyo siku akiwa amebeba kofia yake marehemu pamoja na Biblia ya mwendo asubuhi, na hivyo basi aliweza kukamatwa, na ni kesi ambayo imekuwa ikiendelea katika mahakama hiyo ya Bomet ikifuatiliwa naye jaji mkuu Martin Muya, ambaye jana aliweza kutoa uamuzi akisema kwamba jamaa huyo aweze kufungwa kwa miaka 30. Marafiki pamoja na familia ya jamaa huyo ambaye aliweza kuuawa, ambaye alikuwa mhubiri mashuhuri sana John Makibior, aliweza kuzunguka sehemu kadha wa kadha katika bonde la Ufa huko akionyeshana zile filamu za kitambo. Kumbuka kulikuwa na zile filamu ya Yesu, alikuwa anatembea pale kijijini akionyesha wakazi, na hivyo basi pia aliweza kutoa mafunzo kuhusu ugonjwa ule wa ukimwi ya wakati zile za zamani, ambapo alikuwa anatembea na zile filamu, na kwa hivyo watu wengi walikuwa wanamfahamu, na hivyo basi kifo chake iliweza kuwashangaza wengi. Hiyo ilikuwa mwaka 2017, na hiyo jana ni kwamba kesi hiyo iliweza kuamuliwa na kwamba jamaa huyo sasa atakuwa jela katika miaka 30. Lakini pia familia pamoja na wakili walisema kwamba bado ni kama miaka 30 ni kidogo tu kwa mtu ambaye aliweza kusababisha kifo kwa mtu ambaye aliweza kudumu katika maeneo ya bonde la Ufa. Labda tusikie tu wakili wa familia ambayo ni Rogers Mugumia jinsi alivyosema baada ya jaji huyo kutoa hakimu. Half a loaf is better than no bread, and justice delayed is justice denied. But at least the court has delivered its verdict today, and as a family, it's a sign of relief to the late Makibior. We thank the court for hearing us about this family. We are going back home and we are happy. Na huyo aliweza kuzungumza wa mwisho ni kijana wake John Makibior, ambaye aliweza kutoa hisia zake wakisema kwamba wao bado huenda watafuatilia kesi hii. Ni taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa muda, na bado tutakuwa tukikita kambi hapa kufuatilia tujue ni yapi familia huenda wakaamua baada ya uamuzi huyo. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwa studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka county